Kenya katika taifa hili la Kenya na katika kaunti zote 47 pia wanalijadili swala ambalo linahusiana na usalama wao. Kumbuka hiyo jana, na ambaye ni kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah alisema kwamba Balitu na wabunge kutakiwa kushiriki katika zoezi hili la mno, ni kwamba pia usalama wao unahitajika. Na kumbuka pia wakati ambapo wanaendeleza hili, maswali kuhusiana na mahali ambako watakuwa wakielekea na usalama wao ni kitu ambacho pia kitakuwa kizingatiwa, na pia jinsi ambavyo maeneo mbalimbali watakako kuwa wakikwenda ni kwa namna gani watakwenda kwa makundi ama watakwenda kwa namna gani. Kumbuka tofauti na bunge la seneti ambapo kunahitajika kamati ya kufanya kukusanya maoni ya Wakenya, katika bunge la kitaifa ni tofauti. Na kumbuka hili ndilo zoezi la kwanza kutekelezwa katika bunge hili na chini ya katiba ya mwaka 2010, na hayani baadhi ya masuala ambayo ni muhimu ambayo wanaangazia. Kumbuka baada ya mkutano huu wa faraga ambao wanafanya kwa lugha nyingine unafahamika kama kamkunji, baada ya kuzungumzia hayo, baadaye spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula atahitajika kuja mbele ya bunge hili saa 8:30 kuwajulisha wabunge wote ama nyumba yote kwa pamoja bali baadhi ya yale wamekubaliana na jinsi ambavyo watafanya public participation na makukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na hili. Kumbuka vikao vya hapo kesho katika communication yake ya siku hii ya leo ni kwamba havita kuwepo ili kuwaruhusu kujipanga kuelekea katika public participation, bali na hilo siku ya Friday ambayo ni Ijumaa watakuwa wakifanya masuala ya kukusanya maoni katika kaunti zote 47, na siku ya Jumanne ambayo watakuwa wakikusanyika tena katika bunge hili na kuanza ule mchakato wa kujadili hoja yenyewe ya kumbandua naibu wa rais, mchakato ambao utaendelea kuanzia saa 3 asubuhi. Kisha baadaye mwenye ambaye amewasilisha hoja ambaye ni mbunge wa Kibwezi West anafahamika kama Mwengi Mutuse, baadaye atapewa lisali 1:30 kuweza kujadili mengi zaidi kuhusiana na hoja hiyo na mashtaka ambayo aliwasilisha 11 pamoja na ushahidi wake. Atakuwa na lisali 1:30 kuweza kujadili hayo, na baadaye pia naibu wa rais ambaye ndiye mwenye kuwasilishiwa hoja atakuwa na nafasi ya kuweza kujitetea kuhusiana na mashtaka ambayo atakuwa yamewasilishwa mbele yake, na endapo pia hata tamani kufanya vile anaweza akachagua mtu yeyote ambaye atakuja kumwakilisha wakili au yeyote ambaye anahisi ako na confidence naye kuweza kumwakilisha katika masuala hayo. Kumbuka pia mchakato huu wakati ambapo watakuwa wamekubaliana pia utakwenda kwenye bunge la seneti, na hapo ndipo kibarua kilipo, kwani hapo ndipo watajadili namna ya kuwa na kamati na jinsi swala hili linaweza kuendelezwa. Hivyo basi kwa Wakenya na kwa yote ambaye anatazama runinga hii ya TV 47 ni kwamba mchakato huu upo mbali bado na mambo yanaendelea. Wanasema siku zote katika siasa mambo hubadilika, na yote wakati ambayo yanabadilika, wakati ambapo yanajadiliwa, tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza. Kwako tena studioni, Ruga Ivan. Naam, asante sana Eliza.